hasa madhehebu mengi hata haina sheria. Sheria inatakana itungwe na iwekwe. Kama kanisa Katoliki ina sheria zao, sheria ya kanisa Katoliki, kanuni ya kufuata, ndipo hata uwe padri unapitia mambo mengi, masomo mengi ili kutambulikana mpaka Roma. Kanisa ni umoja, inatoka mbali na imekaa miaka, sio leo kanisa iko kesho haiko. Tujue kwamba serikali pia inatakana ya regulate haya madhehebu ili tujue nia ya kuanzisha dhehebu fulani ama fulani. Tukiwa na kanisa chache kama nje za nje, unakuta tu dini pengine mbili tatu, utakuta Katoliki, utakuta Uislamu na utakuta dini ya Kiyahudi peke yake. Kini kukuta sisi Afrika ni madhehebu hata mengine uwezi kuhesabu, ni mengi sana, na ujui nia yao au nia ya mtu fulani anayeanzisha dhehebu lake. Lazima tuwe na mwongozo ulio bora. Pia tunawahimiza hasa familia, maadili mema tunayoweza kuachia watoto wetu, ili mnaona wakati huu changamoto nyingi, madhehebu ni mengi katika Kenya na katika ulimwengu, dini zimekuja na mambo yao mbalimbali. Tuweze kupatia watoto nidhamu na mafundisho yaliyo bora ili waweze kuyasingatia, wasidanganywe na madhehebu haya ambayo si halali na sio ya kufundisha mambo ya ukweli.